dunia ni starehe, lakini starehe iliyo bora zaidi ni kumpata mwanamke mwema. Uja starehe kama una mke mwema, uja starehe. Uwe na mali, cheo, mamlaka, elimu. Uwe unaswali sana, suna nyingi kweli kweli, mpaka uwe unatembea na tasbihi mitaani, sokoni umo unapita kuhesabu moja moja kama njugu. Lakini ikiwa mke uliye naye hana dini, umekwisha wewe. Utadhalilika na kwambia, mpaka watu wataonyeshana vidole kwamba jamani, mbona anakuisha wewe anabaki kiuno tu, vipi? Hakuna mauzi mabaya duniani kama mauzi ya ndani ya nyumba. Ndugu zangu, mauzi ya ndani ya nyumba hayavumiliki. Wallahi huna salama. Sasa wallahi wabillahi, mke ndani ya nyumba anaweza akakuita akakwambia, mwanamke asiyokuwa na dini akakwambia, mume wangu huyu mama yako mzazi hapa nyumbani mimi simtaki, mchawi, mtoe mama yako. Kama kweli una mapenzi na mimi, muondoe mama yako, sitaki kumuona katika nyumba yangu. Utafanyaje? Na hali umedhibitiwa, una amri, amri iko kwa mwanamke. Utamwambia mama, mama nimekuchoka, mama nimekuvumilia sana mama, lakini mama yangu nimeshindwa, sasa naungana na mke wangu. Mama toka katika nyumba yangu, shika nauli kwenda. Mama anaondoka analia, mwanangu, mwanangu, unanifukuza kwa fitina za mkeo mwanangu, naondoka. Inshallah utakwenda kunilipa, Allah atakwenda kunilipa. Ujaangamia wewe, wangamia.